Tofauti na Luis Suarez ambaye alipojiunga na Barcelona akitokea Liverpool alisubiri mechi 4 za La Liga, 1 ya Champions League ndipo afunge bao lake la kwanza tangu ajiunge na klabu hiyo akitokea Liverpool. Ibrahim Doumbia, mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, aliyemtambulisha hivi karibuni na kuanza kuitumikia rasmi kwenye michuano ya Kombe la Kagame, ametumia dakika 86 tu kufunga bao lake la kwanza na hivyo kuzima mijadala iliyoanza kuenea kwamba Simba pengine wamepigwa kwa kumpata mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Mali. Ndiyo, hiyo ni baada ya Doumbia leo hii kufunga bao lake la kwanza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba katika dakika 27. Bao zuri la kichwa kutokana na cross safi kutoka kwa Libasege katika mechi ya mwisho ya 3 ya Kombe la Kagame pale nchini Rwanda, ambapo Simba walihitimisha kwa kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars na hivyo kuaga michuano hiyo, kwa sababu Simba wametimiza pointi 5 na kwa sababu hiyo wamejikuta wamekosa nafasi ya kusonga mbele kwa hatua ya nusu finali. Michuano ya Kombe la Kagame inahusisha timu 12, kuna makundi matatu. Katika kila kundi linatoa timu moja kwenda nusu finali, hakuna robo finali. Halafu nafasi nyingine kukamilisha timu 4 za nusu finali ni kwa timu inayoshika nafasi ya pili ikiwa na matokeo bora zaidi. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba licha kwamba wameshika nafasi ya pili kwenye kundi lao wakiongozwa na Jamus ya Sudani Kusini iliyomaliza ikiwa na pointi 7, lakini kushika kwao nafasi ya pili na pointi 5 hakujawezesha kusonga mbele hatua nusu finali, kwa sababu kuna timu za makundi mengine zimetimiza pointi 6 zikiwa katika nafasi ya pili. Lakini habari kubwa zaidi ilikuwa ni bao la Ibrahim Doumbia, mchezaji ambaye ndiye top scorer katika ligi kuu ya kule kwao nchini Mali akiwa na klabu ya Korofina. Msimu uliomalizika 2025-26 alifunga mabao 17, alitoa assist 4 akichangia mabao 21 kwa timu yake iliyomaliza ligi yenye mechi 26, kwa sababu ligi yao ina timu 14 ikiwa na mabao 28 tu. Mchango wake wa mabao ulikuwa ni 75%. Lakini alipotambulishwa tu na wekundu wa Msimbazi Simba siku inayofuata akapewa nafasi ya kucheza mechi ya kwanza ya Simba kwenye Kombe la Kagame dhidi ya Mogadishu City ya kule nchini Somalia. Aliingia dakika 76, kwa lugha nyingine alicheza around dakika 14, mechi ambayo hakufunga bao na alipoteza nafasi 2 za wazi ikiwamo pasi safi kutoka kwa Mamba Lusaka Cletus Chota Chama. Stories zikaanza kuibuka, maneno yakaanza kuibuka kwamba hapa pana wasiwasi. Mshambuliaji ambaye urefu 6 na inchi 2, anadunda kama Victor Osimhen, nywele zake kama Victor Osimhen, anasimama sehemu sahihi lakini anapoteza nafasi za wazi. Baadhi tukasema ni mapema mno. Mechi ya pili dhidi ya Jamus ya kule nchini Sudani Kusini, timu ambayo ilitoka kuifunga Singida Black Stars mabao 2-0 katika michuano hii, ilipocheza dhidi ya Simba, yeye aliingia katika kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili hakufunga na akapoteza nafasi nyingine moja ya wazi. Maneno yakazidi kuongezeka sasa kwamba Doumbia kuna utata, lakini ikawa ni dakika 14 ongeza na dakika 45 za mechi dhidi ya Jamus. Zile 14 ni dhidi ya Mogadishu City. Sasa leo hii Simba wakitimiza mechi yao ya 3, wakihitimisha mechi yao ya 3 kwenye kundi lao michuano ya Kagame, ambayo wao inaonekana wazi kocha Steve Barker ameitumia kama pre-season kama kuwajua wachezaji wake ili ajue jinsi ya kuboresha kuelekea msimu mpya 2026-27, na hasa kutokana na mabadiliko makubwa yanayofanya kwa kikosi chake. Wanaoanza kipindi cha kwanza wanabadilika katika kipindi cha pili kwa idadi kubwa kulingana na kanuni za michuano hiyo ambazo zinaruhusu mabadiliko makubwa ya kikosi, na ndicho alichokuwa akifanya. Leo hii dhidi ya Singida Black Stars walioanza alikuwa ni pamoja na Ibrahim Doumbia, walioanza ni pamoja na Libasege, wachezaji ambao katika mechi zilizopita walikuwa hawaanzi, lakini waliocheza walikuwa ni pamoja na kina Elim Panzu Kibisawala, waliocheza kina Ibrahim Jabbar, mchezaji mwingine mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba alijiunga hivi karibuni akitokea Stellenbosch ya kule nchini Afrika ya Kusini, na wachezaji wengine kadhaa walikuwa hapo pia, akina Mwamba Lusaka Cletus Chota Chama na wachezaji wengine. Sasa Ibrahim Doumbia katika mechi dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo ni imara zaidi kulinganisha na Jamus, kulinganisha na Mogadishu City, kwa wasifu wao, Doumbia akiwa ameanza alitumia dakika 27 kufunga bao hilo la utangulizi la Simba
kwa cross kutoka kwa Libase Gay. Lakini ukiondoa bao hilo ambalo lilikuja kupata lingine katika kipindi cha pili kiwekwa na Elie Mpanzu Kibisawala katika dakika ya 66 kuifanya Simba ishinde mabao 2-1, kwa sababu Singida Black Stars walifunga bao la kusawazisha dakika 50 kupitia kwa Tegis Momanyi kabla ya kupata bao la ushindi kupitia kwa Mpanzu alikuwa ameingia katika kipindi cha pili. Ni kwamba Dumbia akiwa uwanjani katika kipindi cha kwanza hadi akafunga bao hilo moja, alionyesha kwamba bado ana zile sifa za kiushambuliaji kwamba wapi pa kusimama. Lakini leo hii alichoongeza ni pamoja na utulivu katika eneo la mwisho, akapata ile bao ambalo katika mechi mbili zilizotangulia dhidi ya Mogadishu City, dhidi ya Jamus hakufunga. Lakini jambo ambalo bila shaka mpaka anakuja kutoka katika kipindi cha pili kwenye dakika 64 atapaswa kuendelea kuliboresha akiwa ndani ya Simba ni kuwa karibu zaidi na 18 za wapinzani wakati Simba inashambulia. Yeye ni mshambuliaji kinara katika mfumo wa kocha Steve Barker, ambao mara nyingi katika mechi hizi ilionekana ni baada ya golikipa kuna walinzi wanne, viungo wale wakabaji, viungo watatu washambuliaji, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Ingawa katika zile mechi ya kwanza dhidi ya Jamus alikuwa anaanza na mshambuliaji bandia Jospin Loemba kwa mfumo baada ya golikipa ni 4-3-3, kwa maana walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, na kisha akawa akibadilika katika kipindi cha pili, anaingia Dumbia na kubadilisha mfumo kutoka 4-3-3 kwa mshambuliaji bandia anakuwa na 4-2-3-1. Hili linamhitaji sana Dumbia awe na utulivu katika eneo la mwisho, apunguze mishemishe za nje ya eneo la karibu na lango la wapinzani. Maeneo ya pembeni kule anakocheza Libase Gay, wanakocheza akina Keleso Makhalwa ambaye naye alikuwa leo hii na aliwaka sana, wanapocheza akina Anise Ura, wanapocheza akina Nixon Kibabagi anapopanda, Shomari Kapombe, David Kamita Duchu anapopanda, Anthony Mligo, lakini pia Nathaniel Chilambo, yeye asijipeleke sana, badala yake awe karibu na lango la wapinzani. Kwa namna ambavyo Simba wanacheza kila mara wanakuwa katika eneo la pili la uwanja, kila mara haya maeneo ya pembeni yanakuwa yanawapa shida walinzi wa timu pinzani, na hivyo kutengeneza mianya kwa mshambuliaji wao kinara kupata fursa za kufanya majaribio ya kufunga na kuongezea nasibu ya kufunga. Hili Dumbia anapaswa kulijua na aendelee bila shaka kuendelea kuzoeana na wenzake, na ndio umuhimu wa mechi hizi za Kagame kwa kocha Steve Barker, ni wachezaji kujuana na kurekebishana kadri siku zinavyoenda wakati timu yao ikiendelea kuimarika. Leo hii walau kule kuhangaika kwake, mara amerudi chini, mara ameenda kulia, amekwenda kushoto, kulipungua na kukamlipa kwa kufunga bao hilo zuri la kichwa la namna ile ya kumlinganisha na Victor Osimhen katika baadhi ya mabao yake, kwa namna anavyoruka kwa kichwa. Aliwazidi kabisa mabeki wa Singida Black Stars wakati akiruka. Akina James Mwashinga walikuwa na wakati mgumu kumdhibiti Victor Osimhen, akitumia fursa hiyo ya kuweka mpira wavuni uliomshinda golikipa Yona Amos. Kinachosubiriwa sasa ni kwa yeye Ibrahim Dumbia, top scorer ligi kuu ya Mali hivi karibuni, tena akichezea timu isiyokuwa na uzito kama Simba. Maana timu kubwa kule nchini Mali zinazowania ubingwa ni pamoja na timu kama Real Bamako, timu kama Joliba, timu kama Stade Malien. Yeye ametoka Korofina ambayo katika ligi kuu ya msimu huu uliomalizika imemaliza nafasi ya 7 na ni mafanikio kwao, kwa sababu msimu wa nyuma yake walimaliza nafasi ya 12 kati ya timu 14. Sasa yupo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, timu yenye mafundi wengi, inatengeneza nafasi nyingi, ni yeye tu awe mtulivu. Kule kudunda kwake kuwe na madhara kwa wapinzani na kuinufaisha Simba ili ajipe heshima kwa na Msimbazi. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao 2026-27 kwa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mingine mbalimbali wanaokwenda kushiriki. Dumbia ameanza kutikisa nyavu dakika 86 tu katika mechi 3, nimekwambia dakika 14 ongeza dakika 45, leo hii katoka dakika ya 64. Unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo amecheza dakika 123, lakini bao amefunga baada ya dakika 86. Hapa ni ufafanuzi, sababu dakika 45 halafu kwanza dakika 14 ongeza 45, dakika 27 ambayo ni dakika 86 kwake akafunga bao. Luis Suarez Barcelona, kama nilivyotoka kuambia, bonge la striker duniani, anafahamika alivyokuwa mkali wa kufumania nyavu kabla hajastaafu soka la ushindani. Alihitaji mechi 5 akiwa Barcelona ili kufunga bao lake la kwanza. Dumbia mechi 3, lakini kwa dakika
ni chini ya dakika 90 kafunga bao lake la kwanza. Leo hii amekamilisha dakika 123 katika mechi 3 zilizotumikia Simba kwenye mchuano wa kombe la Kagame, tayari ana bao. Bila shaka pressure, shinikizo litakuwa limepungua sasa. Kilichobaki ni kuendelea kuwa mtulivu, awape Simba kile ambacho alikuwa anatarajia mpaka akampa nafasi yeye na sio mchezaji mwingine. Je, bado hapo watakaopata nafasi ya kuchonga sana juu yake? Ni juu yake yeye kuamua waendelee kuchonga dhidi yake ama awazibe midomo kwa kuendelea kufunga na kufunga na kufunga. Akili mkichwa, maana ajue Simba wanakupokea kwa vishindo na vigelegele, mashabiki wao wako nyuma yako. Ukifanya vizuri wanaendelea kwa hivyo, ukizingua kuna mahala wanainua mikono, na kinachofuata ni management, benchi la ufundi wanakupa thank you. Maana Simba ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, wanachojua mashabiki wake, wapenzi wake ni ushindi, ushindi, ushindi. Na mwenye kazi ya kufanikisha hilo ni pamoja na washambuliaji wao akiwemo yeye, mchezaji ambaye bila shaka kwake ni kiigizo chake, ni role model. Itakuwa vipi? Tuendelee kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.